Na mtazamaji, ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2024 siku ya Alhamis, ambapo siku tukio moja la kihistoria la kitaifa limefanyika asubuhi, ambapo ni kuapishwa kwa mawaziri 19 watakaojiunga katika baraza la mawaziri baada ya rais kuvunjilia mbali baraza la mawaziri tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na pia vilevile katika siku ya leo ni siku ambayo pia katika kitaifa kumetangazwa kuwepo kwa maandamano ya amani ya kitaifa ambayo almaarufu 88. Na ukiangalia katika kiwambo cha runinga yako ya Citizen, ni maafisa wa usalama wakiwa wameshikilia zile bunduki za kutoa za kufyatua vitoa machozi katika barabara tofauti, na tayari wanafyatua vile vitoa machozi katika njia mojawapo ya kujaribu kudhibiti na kukabiliana na utovu wa usalama na kiukaji wa sheria, endapo wao wenyewe wanajua kwamba hili linalazimu sisi kufyatua vitoa machozi kwa sheria ambazo wamefunzwa wakiwa katika mafunzo yale ya vyo vyao vya kujiunga na polisi, na pia vile vile kwa kiapo walichokula wakati ulikuwa kuwa wanaingia katika kambi tofauti tofauti za maafisa wa polisi. Na ndio hali ambayo ipo hapa Nairobi, saa 5 dakika 44 ndivyo hali ilivyo. Kila mara napoona kwamba labda pengine kuna uwezekano wa ukiukaji wa sheria, wanajaribu kuweza kutoa kufyatua vitoa machozi. Na hapo jana baadhi ya wale ambao wako mstari wa mbele katika maandamano ya 88 pia walirai serikali kwamba kesho mnapokuwa mko barabarani kutuangalia na kutupa ulinzi, sio tu kutuvurugia amani, mjaribu kujiepusha na wale ambao wanakuja kuvaa mavazi ambayo sio rasmi ya kipolisi. Wakasema wale wasingependa kuwaona katika siku hii ya leo, na wakaomba sana wakae kando ili waachiwe tu watu ambao wana mavazi rasmi ya maafisa wa polisi, kwa sababu labda pengine uwezekano wa watu wengine ambao pia wana mavazi rasmi wanatumia njia ya kuweza kudhulumu na kuwakandamiza wengine wengi katika harakati za kuandamana kwa amani. Hivyo ndivyo hali ilivyo, magari ya polisi yakishika doria katika barabara tofauti tofauti, ukuwa na habari nao akiwa ange na mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanakujuza na kufahamisha kile ambacho kinafanyika katika siku hii ya leo. Lakini ukiangalia maafisa wanahabari pia vile vile wanajaribu kidogo kukaa kando, na watu wa pikipiki nao wakijaribu kadri ya uwezo wao kujipanga amejaribu kuweza kuwasaidia pia mwanambari kwa ameangusha kidubwasha chake, nafikiri ameweza kusaidika vitoa machozi atua chache kutoka pale posimama wanahabari, kimeweza kufyatuliwa katikati mwa mji wa Nairobi. Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo, lakini tuna wanahabari wetu kila pembe nchi yetu ya Kenya ili kufahamisha kinachoendelea. Na Mazao Rocha, kuna mtu ambaye atakuwa anatizama, kuna watu wawili. Kuna mmoja ambaye anasema labda inastahili muende barabarani. Kuna mmoja anasema sasa tosha. Tuanze na huyu anayesema tosha. Unakubaliana naye ama ukubaliana naye? Mimi kama Rocha, kusema kweli, ukisema tosha, ni kweli kwamba tosha inafaa tosha kwa sasa. Maana tumeona kwamba tayari hatuna nafasi hata tukaandamana kwa siku ngapi. Tayari rais ameshaungana na wale watu wa upinzani kwa sasa. Kwa hivyo mimi jambo ambalo ningependa tu kwa si wenzao ni kwamba sasa ni 1-0. Tuko na nafasi kuu pale mwaka wa 2027. Yeah. Kwa hivyo sasa kama vijana, kama wananchi, turegister, tuchukue vitambulisho, wakati huo tuko na nafasi nzuri sasa ya kuchukua viongozi ambao sisi tungependa kuwaweka katika hizo nyadhifa mbalimbali. Maana kwa sasa kama wananchi hatuna pia ule amani ama ule ujasiri ama hope na wabunge wengi ambao tuliwachagua. Maana kama maifana hapa alisema ni kwamba bunge na executive wali maji. Na pia tukona pia rais akisema kwamba huo mswada lazima upite liwe liwalo. Ndio hiyo ni ile time. Lakini baada ya kaja ka lakini hiyo ni baada ya maana kwa hivyo kama yeye kama angekuwa kiongozi mzuri wakati ule angesikiza wananchi. Lakini ni kwa nini aliangusha mswada ule baada ya kuona kwamba mambo yamechacha? Kwa hivyo ndio rais akona mamlaka ya kuchagua
waziri kama anavyopenda. Lakini pia tukumbuke kwamba yeye hana monopoly of knowledge. Mm-hmm. Na pia sisi kama wananchi sisi ndio tulimchagua pale. Si kwamba sisi ni wafanyakazi wake. Yeye ndio sisi ndio tumemchagua atutumikie. Lakini ikiwa tutafika a point ambapo sasa sisi kama wananchi tunasema kwamba vile wewe ni rais chenye unasema ni sawa. Hiyo haifai. Na ningependa pia nikusema kama ndugu zangu. No. Yeye kama kiongozi sisi ndio tuko haki. Na kabisa haki ndio maana mmemwajiri kupitia kura zake. Ndio maana kwa sasa jambo ambalo sisi tungependa kuona ama mimi kama rais wa UN kwamba kwanza wale vijana ambao tuliwapoteza katika maandamano wapate fidia yao wao na pia familia zao, wale maskari ambao walihusika katika kutumia nguvu kuweka amani pia watiwe maroni, na pia tukue na fikra nzuri kwamba maandamano yalipokuwa yanaanza yalikuwa ni amani. Ni nani alileta watu ambao hawa ambao infiltrate? Kwa hivyo mimi ningependa kwamba ama kusema kwamba hakuna ubaya na maandamano, maana hiyo ni haki ambayo imewekwa katika katiba kipengele cha 37 kwamba kila mwananchi ako na uhuru na haki ya kuandamana kwa amani. Na wakati Mazao Rocha rais alisema wale ambao kama nafiri mtaweza kukumbuka walikuwa wamekamatwa wakati wa maandamano na nini, na akaomba kwamba waachiliwe, sio kama unalifuatilia hilo. Lakini kuna ile ambayo wananchi wanasema wanataka wale maafisa polisi ambao walinaswa kwa kamera wakitekeleza uhalifu, wale ambao walionekana wakipigiwa watu risasi muweze kuanga haki patikane. Na pia rais naye akasema kwamba kuna asasi huru zinafanya uchunguzi huo kama vile IPOA na wengineo ambao wakishamaliza uchunguzi wao wakika kwa meza kitastahili kufanyika. Na ukiangalia katika utaratibu wa IPOA sio jambo la kesho na kesho kutwa likamilike. Process ndefu, sasa tunapataje? Hiyo ni sawa hiyo ya mapolisi ama walinosala, lakini je, zile familia ambazo zilipoteza watu wao, wengine wakajeruhiwa, wengine wakapoteza mikono, kuna yule mwanafunzi wa kidato cha pili aliaga, yule wa kule alikuwa pande za ndani Kidurai aliuliwa, je amepata faida kweli? Bado wale watu wa Karongai bado. Kwa sasa jambo ambalo rais amekibilia kulifanya ni kwanza kustabilize his political stature. Ndio maana ameleta watu wa ODM ambao ni watu kuu wa upinzani na watu wake. So kwa sasa actually sisi tuko doomed kama za kuwa mtu wa haki. Tuko doomed maana kwa sasa hii sasa ini ile ndoa ya convenience ile ambayo njoo tuoane ili pakuwe na amani. Kwa hivyo hawa watu tusitarajia kwamba patakuwa na kazi wote. Hadi hapo juzi. Wao naamini kwamba hata ile baraza ile litakuwa na mbali. Ndio hizo. Maana hadi mheshimiwa Junet alimuuliza Mbadi, my chairman, wewe ni mlikuwa mtu ambaye ulikuwa pande ya ODM na haukuhusika katika kuunda ile plan ya bottom up economy. Yeah. In fact wewe ulikuwa against it. Sasa vile wewe sasa umeingia katika serikali hii ya bottom up economy, then how then will you implement this policy? Mbadi hapo aka fumble, meaning sasa pale ataingia lakini hatakuwa na any clue. Tu assume sasa aingie, maybe achukue like miaka miwili ama mwaka mmoja na nusu ndio ajue jinsi ya ku implement ile policy. Time hiyo imeenda. Haya, mwaka wa pili sasa ndio aanze sasa ku implement. By the time tuko 2027 tayari si tushaumia kama wananchi. Na pia kando na hayo, pia jambo lingine ni kwamba tunafaa tutoe ile mawazo ya kwamba hivi ni vita vya Gen Z. Hivi ni vita vya taifa zima. Mimi nikinunua mkate na shilingi 200 kama Gen Z, si ati wewe kama mzee utanunua mkate na shilingi 20. Mimi kama kijana ama kama mwanafunzi wa UN, kama mama yangu atanilipia school fee ₺300,000 ndio nifanye udaktari, haimaanishi kuwa wewe kama mtu wa millennial mamako akilipia fee ya masters itakuwa less. Hivi ni vitu, hivi ni haya ni mambo ya taifa zima. Si ati ni vya Gen Z, lakini hivyo tu Gen Z ndio walijitokeza mbele kuwasilisha masuala haya, maana hao ndio walikuwa wanaumia zaidi kule chini. Kwa hivyo tutoe hiyo fikra kwamba ti sasa hii ni Gen Z na serikali, hapana, inafai kuwe ni taifa na ni vita vya wake ndio ya kupigania utendakazi bora. Si ati Gen Z na nini taifa, hapana, ni taifa lote. Hapo nipo tuta kwa mara, lakini kwa sasa tumegawanywa. Kuna Gen Z, kuna watu wa Mombasa, kuna watu wa Kwale, kuna watu wa sijui wapi. Maana hadi juzi tuliona watu wa sehemu mbalimbali, watu wa Kisumu, Mombasa wakishangilia mtoto amechaguliwa. Lakini watu hawa hawajakuwa wa Kisumu wakifuatilia masuala yao kule chini. Kwa hivyo mimi kama Rocha kwanza, moyo wangu unaumia sana, maana si yani sielewi ni vipi
wazazi wetu ama wakubwa wetu wametupilia mbali mama ambayo sisi ilikuwa tunapigania siku kwetu sisi bali ilikuwa ni la taifa zima, lakini ninayo imani kwamba huo mwaka wa 2027 hapo sisi kama vijana pia tutajitokeza kwa nguvu na kwa idadi kubwa sana angalau taifa letu likuwe katika mnyoko. Naam, Suleiman Bashir, nafikiri ukiangalia katika ukifuatilia safari ya kuanzia tarehe 11 kabla tarehe 11 na tarehe 11 tulipofanyika ile swala zima la rais kuweza kuvunjilia mbali baraza la mawaziri, kidogo hali litulia nchini Kenya. Wananchi wako wanasubiri kuangalia ye ataja majina kina nani. Tukatolewa majina ile orodha ya kwanza, baadaye katolewa orodha ya pili, na leo tumeona mawaziri wameanza kuapishwa. Wameapishwa masaa machache kabla wameapishwa masaa machache siku ambao ulikuwa kumetangazwa maandamano ya 8-8. Waliopanga maandamano ya 8-8 wanaendelea kushinikiza utawala bora. Rais ambaye ameweza kuapisha baraza la mawaziri anasema kwamba hawa ndio ambao wakifanya majukumu yao kikamilifu basi haitakuwa na haja ya watu kwenda barabarani. Je, yule ambaye anaenda barabarani asubiri aliyeapishwa afanye utendakazi wake, ama aliye barabarani aendelee kufanya anachokifanya barabarani? I think nitasema hivi, wale ambao wapo barabarani sasa hivi ambao wanaandamana, maandamano ni njia moja ya kuzungumza, ni njia moja ya kueleza serikali ya hiyo siku ya kwamba sina furaha na jinsi ambayo hii serikali inafanya kazi yake. Tuko katika hali ambapo kwa mfano leo kumeapishwa mawaziri 19. Mhm. Takriban 10 ni wale ambao waliopo waliokuwa katika ile wizara yake ya zamani. Wale walikuwa miongoni mwa wale ambao baraza la mawaziri lilovunjwa kitambo. Sasa tuwajiuliza, huyu ni rais wetu. 1 month ago amevunja baraza la mawaziri. Ame recycle about 10 ya wale. Out of takriban wale 10, about 4 kama 1 hivi ni wale ambao wana maswali magumu dhidi yao. Hao ni wale wa Kenya wanauliza maswali magumu zaidi. Hatuelezi kwa nini ameweza kurudisha. Mwanzo alivunja baraza lile kwa sababu ya hisia wa Kenya. Aliweza kusema kwamba kuna Wakenya ambao wameandamana na nimeweza kuwasikiza. Akatoa gazeti notice akasema kwamba utenda kazi wao ama namna ambayo waliweza kufanya walipokuwa ofisini ina dosari. Sasa ni muujiza gani ambao imefanyika? 2 weeks ago over 50 million Kenyans imebidi awarudishe wale marafiki zake. You know, kuna zile maswali straightforward ambazo tunaweza jiuliza. Hiyo ni issue ya kwanza. Issue ya pili, ukiona kuna maandamano ya hawa vijana wetu ama kina mama ama madada zetu, ni njia moja ya kujitokeza na kuweza kusema ya kwamba tuko na message kwa rais wetu. Kujitokeza ama kusema ya kwamba kutakuwa na 8-8, hawa vijana hawajasema ya kwamba nitakuja na risasi au kisu nitakuja kuwa watu. Walisema tutaweza kujieleza kwa njia ya kutokezea pale CBD na kuonyesha kwamba hatuna mwafaka ama we are not comfortable na hii serikali. So nitasema hivi, huyu rais jinsi ambayo ana manage nchi, it's just a mess. Acha tuambiane ukweli. Jinsi ambayo anaweza kujibu maswala ya vijana, he is not honest. Kuna ile ukweli ambao haipo pale. Jambo la tatu, kuna ile fikra na matakwa ya Wakenya ambayo wanaweza kumweleza kwa njia ya social media. Kutoko katika wakati ambapo mtu akiandika kitu kwa rais anaweza kulisoma ama watu wake waweze kusoma na kumpatia ile habari. Leo kama wewe rais wa nchi, ikiona CBD ya Nairobi imekaa katika hali kama hii, unafaa kujiuliza maswali magumu. Hawa ndio watu wako, hawa ndio walikupatia kura. Sasa turudi kwa katiba yetu. Tuna miaka 5. Amebakisha kama 3, ambapo kikatiba tumepewa fursa ya either kumrudisha ama kumpeleka nyumbani. Lakini tuko katika hali ambapo vijana walisema hali ni mbaya sana mpaka hatuwezi ngojea miaka 3 zijazo. Wanahabari ama message kwake ili aweze kuliona. Tuwakubaliana wote ya kwamba kujitokeza kwenye barabara na kusema kwamba Ruto must go si njia moja ambayo ya kumtoa rais, lakini ina habari njema kwake. He must get that message. Hiyo ndio kile ambacho tunakikosa. Jambo swali moja nitakuuliza, maanake unaposema kwamba katika ni vizuri pia, maanake unasema uhuru wa kujieleza na mafunzo ndani yake. Umesema katika orodha ya wale mawaziri 10 ambao wamerudishwa, kuna wengine walikuwa kwa mnatarajia maswali mazito ya ulizo. Kuna katika kama wizara zipi? Labda pengine tujue hata wale ambao wanaingia wasirudie yale baadhi ya makosa ambayo yalifanyika, ni wizara zipi? Kulikuwa na around petitions 800 ambazo imepelekwa kwenye kamati
iliyokuwa ikiuliza maswali hawa nominees ama mawaziri. Ukiangalia petitions, naam, takriban nusu ilikuwa ina focus kwa waziri Kindiki, waziri Duale, uh-huh, sana sana, uh-huh, hawa wili na waziri Murkomen. Naam. Hawa watu ambao walikuwa kulikuwa na hii maoni ama fikra wa Kenya ambayo waliweza kupitisha ama kuileta kwa hilo kamati ni mambo muhimu sana kikatiba, especially ukiangalia chapter ya sita ya katiba yetu, uh-huh, kwa sababu tunajua ya kwamba hawa viongozi wamekuwa mawaziri wetu miaka miwili zilizopita. Naam. Waziri Kindiki kwa mfano mimi alikuwa mwalimu wangu katika chuo kikuu. Ile hali ambayo alikuwa alipokuwa akitufunza na ile hali ambayo aliyepo leo alipofanywa waziri ni tofauti. You will not think, hautafikiri huyu ni yule professor mzima wetu wa law. Kuja kwa inspector general wetu. Sasa tuko na kaimu. Mm. The way ana address media ama vile anaongelea mambo na maandamano. Mimi kile ambacho kinanishangaza ni ukipewa kiti, kwani do you forget, unaweza kujisahulisha maadili mema yote. Sasa jana usiku niliweza kuongelea na siku zilizopita kaimu inspector general wa polisi. Yale mambo ambayo anaongelea utafikiria kwamba maandamano ya vijana ni kama wanakuja kutoa rais kwa nguvu. Hapana, hii ni njia moja ya kujieleza. Alafu kingine Rashid, hakuna siku ambapo tumekuwa na maandamano ambapo vijana kadhaa zaidi ya 5 au 4 kukosa maisha yao. Kwani hizi si vitu serious ambazo rais wetu aliweza kuiangalia, kukaa chini na kupiga hesabu. Lakini labda pengine ukiangalia kwa kaimu inspector general wa polisi ni kwamba alikuwa anazungumza kwamba kuna uhuru wa watu kuandamana. Lakini wanapokuwa wanaandamana wajue kuna uhuru wa wale ambao wako katika sehemu wanazoandamana. Kweli. Yani kwamba haki yako inaishia kwenye haki ya sikiuke haki ya. Kweli, Rashid, nitakupatia mfano mmoja. Sasa hivi tuwajiuliza nani ametuma wa polisi, ndio? Tumeona polisi ambao hawavai sare rasmi ya askari. Wajue kwamba uliweza kueleza kwamba rais wiki zilizopita alisema wale ambao walishikwa waachiliwe. Wakumbuka hiyo maneno? Naam. Je, akona hiyo power ya kuambia polisi waachilie? Hapana, kuna ile independence. Kama alikuwa na ile power ya kuambia wale ambao walishikwa waachiliwe, naam, yeye ndiye tunaweza sema kwamba ndio the same person mwenye aliweza kuwatuma. Kwa upande mwingine tuwatarajia kila institution ikuwe na independence yake. Akiulizwa maswali na wanahabari mara mingi alisema kwamba idara ya polisi ni independent na siwezi kuingilia kazi yao. Na akianza kusema kwamba hao ambao walishikwa waachilieni, kwani hiyo independent hiyo? Wakati jambo lingine, imekuwa ngumu kwa inspector general wetu, waziri wa interior na rais kutokelezea na kusema kwamba polisi wameweza kufanya ukatili, wameweza kukidnap kwa nguvu, Wakenya wengi wameweza kupoteza maisha zao. Haya ndio yale mambo ambayo hadi wa leo imekuwa ngumu kwa upande wao kuyazungumzia. Shani kupeleke Suleiman Bashir, ni kupeleke Kisumu kwanza tupate Laura Otieno, kawa ni mlete Javas Bigambo kuweza kuchangia. Laura Otieno katika maeneo ya Kisumu, na baadaye pia nitakupa picha katika maeneo ya Nakuru na hapa Nairobi na sehemu nyingine. Lakini Laura, tufahamishe Kisumu hali ikoje, ni siku ambayo ilitangazwa kutakuwa na maandamano ya amani ya 8/8. Naam, Rashid, katika kaunti ya Kisumu hatujashuhudia maandamano ya aina yoyote. Maana kijana kulikuwa na vijana ambao walifanya kikao na wanahabari na wakasema kuwa watakuwa wakijiunga na wenzao jijini Nairobi. Lakini kama unavyoona hali sasa, tuko Kisumu mjini ambapo hali ya biashara inaendelea kama kawaida. Kwa upande mmoja maduka yamefunguliwa, watu ambao ni wachuuzi ambao hufanya biashara ndogo ndogo jijini Kisumu wanaendelea na kazi zao. Pia tulikuwa katika steni zote za magari ambazo zinaendesha shughuli kama kawaida. Na watu wanasema kuwa kwa sasa kwa mtazamo wao wanaona kuwa ni heri serikali ipatiwe muda kufanya kazi. Manake wanasema kuwa baadhi ya matakwa ambao wale vijana ambao walikuwa wakifanya maandamano tayari ni kama serikali inatekeleza moja baada ya nyingine. Lakini tuzungumze moja kwa moja na wakazi. Anza kwa jina na utuambie kama mkazi wa Kisumu, mnaonaje hali ya leo ambapo kulikuwa kunatarajiwa kuwa na maandamano? Kwa majina naitwa Tenga, mkaji wa Kisumu. Mimi ni mtu wa biashara katika tauni ya Kisumu. Leo biashara iko kama kawaida, maduka wamefungua, watu wanafanya kazi. Mambo ya maandamano tumeacha, kwa maana tumefurahi vile saa hizi tuko kwa ndani ya serikali. Tunashukuru William Samoei Kipchirchir Arap Ruto alipatia sisi mawaziri karibu 4. Tunashukuru hata Raila Amolo Odinga. Tumeingia kwa serikali, tunataka amani nchini yetu Kenya, hatutaki vita. Saa hizi hata ukiangalia Nyanza mzima hakuna mambo ya maandamano. Tumefurahi na Wandai, tumefurahi na wakina Mbadi. Wachape kazi Kenya, tupate
Biashara kwa sawa sawa, kila kitu kwa sawa sawa. Tumefurahi sana. Hatuna neno hapa Kisumu, tumefurahi. Tuko ndani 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 ya serikali. Asante sana. Acha pia nizungumze na mwingine. Anza kwa jina na utuambie. Tunaona kama serikali imesema kuwa itatekeleza baadhi ya vitu ambavyo ilikuwa inaleta mtafaruku humo nchini. Wewe kama mkazi wa Kisumu, umeridhika paka kufikia sasa na vile ambavyo serikali imefanya? Maanake tunaona kama hakuna maandamano hivi leo. Kwa mtazamo wako, unaona ni kama serikali inaonyesha kama itatekeleza haya mambo ama watu bado warejee barabarani? Sisi kama wananchi ya Kenya, sisi ni wa Kenya. Ya kwanza tunataka kushukuru sana rais ya nchi hii, Dr. William Samoei Ruto. Maana kwa hakika yale ambayo amefanya, hata sisi hatukujua vile atafanya, kama atafanya vile amefanya. Na sisi tunamshukuru maana amefanya, sisi kama Wajaluo tumeingia serikali na mguu zetu zote na socks pamoja na viatu. Na kuna kitu ambacho tumewacha nje, kwa sababu ni sisi na ni sisi. Na tena tunasema hivi, tuko nyuma yake na tutapea support ambayo inatakikana ili nchi iende mbele. Baadhi ya masuala ambayo yalikuwa yanatolewa ni kwamba baadhi ya mawaziri ama baadhi ya viongozi hawafanyi kazi ipasavyo. Hata kama kuna wengine ambao wameingia sasa, ni vipi ambavyo unaweza waambia hao viongozi ambao wameingia sasa kuhusiana na utendakazi? Chini naweza kuambia kwamba wasukume socks zao juu ili wafanyie wananchi wa Kenya kazi. Lakini mimi chenye nimejua ya kwamba mtu wetu kama Mbadi, nimejua anaenda kuperform. Wapia Wandai, huyo ni mjumbe yangu pale nyumbani. Na mimi ndio nimebaki nyuma. Na tayari ashaingia. Na tunasupport fully na tumejua anaenda kutenda kazi. Maana taugunja amefanya kazi. Ndio maana tumechagua yeye mara tatu. Kwa hivyo tuko na amani na tuna hakika ya kwamba wanaenda kufanya kazi. Na kama mfanyabiashara, pengine wakati ambapo kulikuwa na maandamano, hali ilikuwa vipi, na kwa sasa unaona kama kwa leo sio biashara iko vipi? Mimi wakati wa maandamano sikuwa nakuja town hii. Nilikuwa nakaa kwa nyumba yangu, naona kwa TV. Maana mimi siwezi kimbia, mguu yangu sasa inaniumauma. Lakini leo hii nimekuja town. Hizi maduka zote zimefunguliwa. Hata kama biashara iko chini, ilikuwa tu kwa sababu ya uoga uoga, lakini maduka zimefunguliwa, biashara zinaendelea, kuna amani vile inatakikana. Na tunashukuru rais kabisa, na akaa gangari na ajue ya kwamba sisi kama wananchi ya Kenya tuko nyuma yake. Yes. Naam, shukrani sana. Pia naona kuna kijana ambaye wewe ni Gen Z. Tuambie, leo tunaona kama hamjaenda barabarani kama ilivyo desturi. Kwa nini leo mmeamua kwamba mtasitisha maandamano hapa Kisumu? Kwa majina naitwa Weekly Folago. Tumeona hakuna maana ya kuendelea na maandamano. Sisi kama Gen Z tuna yale ambaye tulikuwa tunataka rais afanye. Lakini tumeona amefanya mengi. Kulingana na sisi, tumeona kuna maana ya kwenda kwa barabarani sasa. Turudi kazini, tutafuta pesa na tupe rais kazi pia, tupe rais wakati wa kufanya kazi, na wale ambaye aliotelewa juzi tunaombea kila heri, wafanyie Wakenya vizuri sana. Namshukuru sana. Kama ulivyosikia Rashid, ndio taswira ilivyo hapa Kisumu, wengi wakisema kuwa sharti rais na serikali kwa ujumla ipewe muda kufanya kazi. Lakini pia wale ambao tulizungumza nao kando wanasema kuwa iwapo serikali ya sasa ama wale mawaziri ambao wameteuliwa kwa sasa hawatafanya kazi ipasavyo, basi watakuwa tena wanarejea barabarani kufanya maandamano hadi pale ambapo kila kitu kitakuwa shwari. Lakini kwa sasa kama walivyosema katika kaunti ya Kisumu, hali ni kama kawaida, biashara zinaendelea kama kawaida. Hivyo basi tutakuwa pia tunatia macho kuona iwapo kutakuwa na masuala mengine ambayo yataibuka kadri siku inavyozidi kusonga. Rashid. Na mtazamaji, na filamu imeweza kumpata Laura Otieno Kisumu akitueleza kwamba kwa sasa hivi hali imetulia. Baadhi ya wananchi ambao wamezungumza naye wakiwasi tu wananchi labda pengine watulie ili tuweze kutoa fursa kwa baraza lile la mawaziri lililoapishwa leo lianze kuchapa kazi. Lakini kuna wengine wana maoni mseto, na yote tunayapa kipaumbele. Maandamano na nane ya amani tutaangazia kila pembe ya nchi, na tutafanya hivyo baada ya muda usio kwa mrefu.